Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba fan base ambayo iko kwako, hata ukiachia ngoma vitu kama hivyo, numbers zinakuwa vizuri. Kwa mfano kuna ngoma aletaleta, inaelekea mita, ameshaingia. Inaelekea sasa. Inaelekea sasa hivi almost. Na mwaka ufungi kabla yani bila kuwa na mita pale. Itaingia mita. Watu wanasema ni fan base ya shule ile, Shimo La Tewa. Swala la kwa fan base ya wanafunzi ndio inanibeba. Ni lina ukweli fulani. Kwa sababu ni generation ambao tuko size moja. Like ni watu ambao ni age mate yangu. Watu ambao tuko generation sawa. Na nashukuru ile support ambao wamekuwa kinipatia. Wamekuwa kinitangaza sana. Unaenda ke Richo wapi uko Meru. Wanasikia dogo amesikia ngoma street. Na anauliza, "Oh, unamjua dogo?" Kwa sababu dogo ametoka Mombasa, anauliza mwanzo, "Oh, unamjua dogo?" Anamueleza, anamwambia, "Wewe kwani uko mji gani ambao umjike hiyo bwana?" Na ni Kericho. So, imechangiwa sana na pia vile wanafunzi wenzangu wamekuwa kienda kula na sambaza sera kwamba kuna msanii kule Coast mwanafunzi mwenzetu anaitwa Keo. So nashukuru sana kwa hilo. Ila pia niseme wanafunzi wakifunga shule, wanaobaki nyumbani ni wazazi na watu ambao labda wamemaliza shule. Kwa hiyo wale pia mziki ukiwa mzuri wanaupokelea. Kwa hivyo inamaanisha kitu ambacho nimewapatia ni kizuri. Kimepokelewa vizuri. Ama swala mingine yamechangia, kimewafanya waupende mziki. Kwa sababu hiyo ni we are age mate, ni generation ambao ni watu size yangu, ni sawa ni support. Ama ni vizuri wanaona ni kijana mwenzao na wanaona ni tuna support mwenzetu. Yeah, so sioni kama kuna ubaya ama swala kuwa watu waseme. Basi kuna wasanii wengi ambao wamenizidi na wasome. Kweli. Yeah. Kutoka hapa pwani? Kutoka. Tuzungumzie pwani kwanza. Tuzungumzie pwani. I'm very sure wewe ndo unaongoza kwa numbers hapa. Yeah. Yaani tukiachana na kina masauti kidogo yani. Yeah, yeah. So nashukuru. Yeah. Nashukuru. Pwani kwa sasa hivi jimbi linawika. Jimbi linawika. Jimbi linawika. Yeah. Basi neno moja kwa wanangu wa Shimo. Au sio? Nawapenda sana wote wote. Salute sana mwanangu Shimo La Tewa. Cheki. Nawamaindi. Hebu nitajie. Nitajie kama yani majina matano ya washikaji ambao nakumbuka kwa haraka haraka wa class. Au sio? Yeah. Mwanangu Suheila Miss. Au sio? Prezo. Mwanangu Leli, msema kweli all the way from places zile za Shimba Hills. Mwanangu Njao kutoka kule Nairobi, au sio? Na mwanangu Jonah Dimbwi all the way from Chonyi Land, maze. Salute sana maze. Duh, yeah, kumbe hujawasahau. Siezi. Unyama mzee. Na mabindi sana, sana, sana. Lakini mimi ndo nakumbuka zaidi. Anyways, Jimbi. Yeah. Over the week, nimeona picha kwenye mitandao, kifuazi like Jim Jim squeezy. Yeah. So kawaida. Unajua bana, maisha ni kujiongeza. Kwa hiyo na zoezi ni kitu advisable kwa afya ya mtu. Kwa nikienda zoezi ni kitu tu ambacho mtu wote anaweza kukifanya. Lakini kwa sababu unajua watu wanajua udogo ametokea mahali tumemchukua, bado ni ba mdogo, tunamjua sasa imefikia mahali anaenda kuinua chuma. Sisi tunainua chuma ni big. No, physical like mimi napiga tu gym ile zoezi, unaona? So ni maisha. Maisha, yeah. So mambo kupigia picha kifua wazi like ni kwa sababu huku ni Mombasa joto. Kwa hiyo nikachilia kifua angalau kidogo baridi nipate. Haikuwa ngoma ile shooting ya ngoma? Ah, yeah, yeah, ilikuwa shooting. Yeah. Lakini bado pia unaenda tu gym. So pia hata nikutafute leo umeniambia kwamba nataka kuelekea gym vitu kama hivyo. Yeah, nilikuwa nimeenda trainer wangu Laza 254 alikuwa amenishtua, "Oye, fika mapema leo." Kwa hiyo nikakimbia huko. Afu kisha nikaja sasa huko. Yeah, so na train, yeah, gym fresh sure tu. Nakubali mzee. Aminia. Umeanza kufunguka ni mwili. Nashukuru bro. Eti msanii ni muonekano, lazima uwe na six pack. Msanii, muonekano pia unachangia pakubwa. Lakini kwanza mziki mzuri. Wapiga gym alafu auimbi vizuri, hakuna mtu atakusikiza. Kweli. Duh. Kweli kabisa. Bala.